Safu ya milima ya Livingstone ni chanzo mojawapo cha maji kinacholifanya ziwa Nyasa liendelee kuwepo na kuwanufaisha wakazi wa mkoa huo na maeneo ya jirani, ambapo uharibifu wa mazingira wa namna yote ile unaweza kuathiri uhai wa ziwa hilo. Katika kuhakikisha kuwa safu ya milima hiyo inakuwa salama na kuendelea kuwa chanzo cha maji, wananchi katika maeneo hayo kwa msaada wa program ya kuongeza thamani kwenye mnyororo wa mazao ya misitu wa FOVAC wamepanda miti ya mitiki 400,050. Miche ya mitiki hiyo imetolewa bure kwa wananchi zaidi ya 200,000 ambao wamejitokeza kushiriki kwenye uwekezaji huo wa aina yake. Maeneo ambayo mtiki unapenda bwana, mmeona mlima, hiyo ni Livingstone Range, si ndio? Mvua zikinyesha maji yanatirika, yanakuja hata kama hayatatirika kwa nguvu sana. Kwa hiyo unakuta rutuba yote ya kule inafanya nini, inakuja. Ukipanda mtiki kando kando ya milima, mtiki utakwenda vizuri sana. Mlima uko juu, wewe ukapanda kwa bondeni kwake, utapata sana, mtiki utaenda vizuri. Program ya upandaji miti ya mitiki kwenye wilaya Nyasa iko kwenye vijiji vine, Mkalia ikiwa ni mmoja wapo. Kwenye hivi vijiji program imesaidia ku wananchi kuwapa miche ya mitiki, miche 400,500 ambayo imepandwa kwenye ekari zaidi ya 400. Na vijiji vinavyohusika kwenye program hii ni vine kama nilivyosema: Mkalia, Mkalibi, Lipingo na Kichaliuli. Hizo tumelifanya kuanzia mwaka jana, mwaka huu ni wa pili, lakini kabla ya hapo kulikuwa na mradi ulioanza kupanda miti na hivi vijiji ambao ni mradi dada na FOVAC unaitwa PFP. Kwa hiyo sisi kazi tumeirisi kutoka mradi uliopita wa PFP ambao uliisha mwaka 2018. Na kwa kipindi hiki kama nilivyosema tumeisha wasaidia miche 400,500 sawa na ekari hekta zaidi ya 400. Baada kupewa elimu wananchi wetu, kwa kweli wameupokea mradi huu na sisi tumefurahi kupokea mradi huu kwa sababu utatukomboa katika maisha. Na hata tunasema tumechelewa kwa sababu ardhi tunayotoka siku nyingi ilikuwa ipo tu. Lakini kwa baada kupewa elimu tumefurahi, tunafanyia kazi, naamini ni ukombozi wa maisha yetu. Tunaposema mtu anaajiriwa ni lazima awe serikali imemwajiri. Kumbe kwa maana serikali ya sasa tunaposema kuna ajira nyingi, tunapopata mradi kama huu, wananchi wanapofanya kazi kwenye mashamba kama yanakuwa umejiajiri, kwa sababu baadaye utauza, utapata pesa itakusaidia katika maisha. Na naamini sababu wananchi wengi sasa wamejiajiri kwenye miradi, wanafanya kazi zao vizuri, na ndio maana yeye kujiajiri sasa, na sisi serikali tumeelewa katika hilo pia. Wananchi hawa wamekuwa na hamasa kubwa ya kuwekeza kwenye kilimo cha mitiki wakiwa na matumaini makubwa ya kupata mavuno. Jambo hili linawapa nguvu ya kuendelea kuitunza miti yao mpaka itakapofikia hatua ya kukomaa. Lakini pia katika mradi huu tumepata faida kubwa. Kwa mfano kama sisi wamama hatuna kazi za kuzifanya za kusema zitatuingizia fedha, lakini tuna imani kupitia mradi huu tutapata fedha, tutaweza kujikimu kwa mambo tofauti tofauti kama ujenzi, kilimo, kama kwa mfano mazao ya vyakula, hata pia kusomesha watoto wetu. Kwa kweli nimefurahishwa sana na mradi huu hapa. Nimepanda miti ya heka moja sawa na miti 520. Sana sana imenihamasisha kulingana na elimu niliyoipata juu ya miti ya mitiki. Kwa kweli nikaamua kuhamasisha kwa masika kuja kushika eneo na kupanda miti kulingana na hali ya ugumu wa maisha tuliyokuwa nayo. Najua nikipanda miti inaweza ikaniokoa mbeleni. Bahati nzuri hao waheshimiwa ndio wenye mradi wa kikundi upandaji miti wakawa wananihimiza kwamba huu mradi ni mzuri kupita mambo yote. Kwa hiyo na mimi nikao nimehamasisha kwamba nifike mahali nifanye kitu kama hiki ili na mimi kesho niweze kuonekanika pengine nikao kama mtu. Kulingana tu na hali ya uchumi wetu ambao tuliokuwa nao. Kwa kweli tumefikia, kwa kweli kilimo hiki ambacho ni kizuri sana. Yenyewe ni pesa. Tena ni pesa ndefu.
Yani hata hivi ningekuwa tu labda kwamba labda mlo pengine hata leo hapa ningekula here si leo. Wanafika watu bwana tusi mara tukupe labda milioni 15 mara 20. Kaambia ah mimi niache kwanza. Mimi niache kwanza nifanye kazi zangu pale nitakapofika kwa sababu pana uwezekano wote ule basi naweza kufanya mambo. Hata hivyo changamoto kubwa zinazowakabili wananchi hawa ni pamoja na kutokuwepo kwa barabara za uhakika kwenda shambani, uvamizi wa maeneo yao na ukosefu wa mtaji wa kutosha katika kuhudumia miti hiyo. Changamoto ya kwanza kubwa ni barabara kutoka kule ambako wakulima wanaishi mpaka huko kwenye mashamba. Lakini pia madaraja yetu ni mabovu sana. Kwa mfano mto mbao ule una hali mbaya. Kwa hiyo watu wanapita kwa shida. Wakati mwingine inatopelekea maji yamejaa na wakulima wako huku namna kuvuka kwenda ngambo wanashindwa na wengine kufika huko wanashindwa. Lakini changamoto nyingine ni vitendea kazi duni. Watu wanatumia majembe ya mkono kama hivi unachelewa kufanya kazi. Vitu kama hivi. Kamati za ulinzi katika wilaya zote mbili lishaka na kutoa maamuzi kwamba eneo la upandaji miti lisiingiliwe na mtu yeyote na wala lisifanyiwe kazi yoyote dhidi ya upandaji miti. Hayo ni maamuzi ambayo yalitolewa na kamati za ulinzi zote mbili, Mbinga na Nyasa. Lakini bado mkoa nao kachukua hatua. Tukaenda tukakana kamati ya ulinzi ya mkoa kwa wilaya zote mbili. Na maamuzi yalikuwa ni yale yale. Kwa sisi tumewekeza katika sehemu ya utaalamu. Tuna maafisa mbalimbali wa maliasili, wa kutoka halmashauri, kutoka wakala wa misitu Tanzania. Lakini hata viongozi wa vijiji kwa maana ya usimamizi, ili serikali ya kijiji yenyewe. Kwa sababu unaweza kusema na mfadhili amekuletea tu hela lakini kama hamna hata usimamizi hata kijiji kipo ni kitu ambacho sio. Kwa hiyo tumeweka kwenye maeneo yenyewe ambayo tunayo ambayo wananchi wanafanyia shughuli lakini nguvu zao usimamizi kutoka kwenye serikali zetu za vijiji na viongozi wote, utaalamu mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao tunao ikiwa ni pamoja na watu wa hamasa, idara ya maendeleo ya jamii, maliasili, wakala wa misitu Tanzania, ofisi ya mkuu wa wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama, wote tumewekeza pale, hatujawaachia wafadhili pekee.